Tanzania imepata heshima kubwa katika ulingo wa afya kimataifa baada ya mshauri mwandamizi wa Rais Samia Suluhu Hassan katika masuala ya afya, Daktari Mohamed Yakub Janabi kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika kwa kipindi cha mwaka huu hadi mwaka 2030. Janabi anatarajiwa kuanza rasmi majukumu yake baada ya uteuzi wake kuidhinishwa na bodi kuu ya WHO mwishoni mwa mwezi huu. Uteuzi huu unakuja kufuatia kifo cha ghafla cha mkurugenzi mteule wa awali Daktari Faustin Ndugulile aliyefariki mwezi Novemba mwaka jana. Dr. Janabi ni mtaalamu mashuhuri wa afya ambaye amejitolea maisha yake kuboresha huduma za afya katika mazingira yenye rasilimali finyu. Ana sifa kama daktari bingwa wa moyo, cardiology postdoctoral fellow, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali kuu zaidi nchini Tanzania, mshauri mkuu wa rais katika sekta ya afya, pamoja na mtetezi wa matumizi ya teknolojia na ushirikiano wa kimataifa kama njia ya kuinua huduma za afya kupitia ubunifu. Katika maono yake kwa Afrika yenye afya bora, Daktari Janabi amejikita katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na huduma ya afya kwa wote, universal health coverage, afya ya mama na mtoto, mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukizana na yasiyoambukizana, uimarishaji wa huduma za msingi wa afya, primary health care, pamoja na mifumo ya afya inayostahimili mabadiliko ya tabia nchi, climate resilient health systems. Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wamepongeza uteuzi wa Daktari Janabi, wakieleza imani yao kuwa ataiongoza kanda ya Afrika kwa weledi, ufanisi na dira ya kweli ya maendeleo ya afya. Uteuzi wa Janabi si tu fahari kwa Tanzania, bali pia ni ishara ya mchango mkubwa wa taifa hilo katika uboreshaji wa afya barani Afrika. Wadau wengi wa afya wanatazamia kipindi chake kuwa na mageuzi makubwa, hasa katika kuhakikisha kila Mwafrika anapata huduma bora za afya bila kujali hali yake ya kiuchumi.